Shuti muri kumugira indoni TV dawara mukije nongera ngabana mwiriwe bivanye naho muherere muri kano kanya ngo nko mubizi rero indoni TV yiyemeje kuzoba ibatarukanyiza amakuru atandukanye inkino cyane cyane ku bakinyi b'abarundi bakina hano iwacu ndese no hanze y'igihugu ndese n'aba legend uno munsi rero umutumire wacu ni umu legend nawe ninde uyo mu legend ninde ni ndize Ale Bangama Bangama na utamuzi Bangama yakoze amateka adasa anzwe mu gihugu cyacu cyo Burundi ari kumwe n'umugwi serivira gihugu w'inamba mu rugamba Bangama yafashe kizigeza w'umugwi wa Egypt ariwe Mohamed Hassan gushika mu Mohamed Hassan ahabwa ikarata itukura kana kimana Bangama rero turaza kuvugana kuvyerekeye ubuzima bwiwe bw'umupira w'amaguru ivyamuranze kana kimana Bangama Ndize Ale Bangama, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa inamba mu rugamba, karibu kwenye studio yetu ya Ndoni TV. Yeye nasema tena nishakaribia, asante tena kwa studio yenu. Naam, vipi hali yako kwa sasa? Hali yangu poa kabisa, nashukuru Allah. Watu unajua Ndize Ale Bangama ni mchezaji wa zamani, alikuwa mchezaji mahiri sana katikati ya uwanja kwenye timu ya taifa inamba mu rugamba. Bangama, kariri yako ilienda vipi? Bangama alianza lini mambo ya soka? Mimi mambo ya soka naanza kuambia kama nilianza 1900 sasa wanasema kwa Kifaransa ni 98 1998 nilicheza kade ya Buyenzi. Timu ipi? Ilikuwa inaitwa ni GS Volontaire. Yeah. Alafu katoka hapo. Katoka hapo basi nikasema nikacheza mwaka 2000. Nikapanda direct kutoka cadet, nikapanda direct paka mtimu ya ligi ya kwanza inaitwa Premier Division. Shanike. Shanike. Hapo nilikuwa na wacheza. Shanike inasemekana kwamba Shanike ni timu ambayo ilikuwa na wajuri wazuri na pia iko mtimu ambayo ilikuwa inafanya vizuri kipindi hicho. Ilikuwa na wachezaji gani? Shanike mkiangalia kabisa ilikuwa na wachezaji wengi wenye wanacheza katika ligi ya kwanza walikuwa katika matimu ya Vitalo, Atletico, Princely. Majina, tukumbusha majina kama unayakumbuka. Anaitwa Kubibanga Maremu, tulikuwa na Omar Wage, tulikuwa na Kabea Kongolo, tulikuwa mkubu na wako. Ya mkubwa wangu, tulikuwa na FK Augustin. Wengi tu na wasabu majina, lakini wengi walikuwa iko na mazoefu katika ligi ya kwanza. Hapo ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa mwaka 2001 kama sidangani. 2001. Inasemekana kwamba kipindi hicho pako president wenu alikuwa anaitwa Bate ni mtu kama wa Malien, sio kama ni Mali au ni Msenegale. Ni kweli? Yapo wakati mimi niko nacheza, sasa tunaanza. Bate alikuwa hajafika, tulikuwa na president anaitwa Donasier. Bate lakini Bate alikuja lakini huko katika timu ya Shanike. Alikuja nyuma. Ya huyo presida wetu Dona. Na baada sasa ya hapo sasa kutoka katika timu ya Shanike ulijielekeza wapi? Nilikuwa najielekeza Rwanda kwa timu ya Kiyovu Sport. Ulicheza miaka mingapi? Nilicheza miaka miwili. Miaka miwili. Ukatoka Kiyovu karejea wapi? Nikafika narudi tena nyumbani kwa Burundi nikacheza kwa timu ya Princely. Princely. Baada ya Princely ulicheza miaka mingapi? Presu limecheza mwaka mmoja. Ukatoka kujielekeza Atletico. Atletico. Atletico umecheza miaka miwili. Atletico limecheza tena mwaka mmoja. Mwaka mmoja. Ukatoka Atletico. Nikaenda Vitalo sasa nikabakilia. Vitalo kazama miaka zaidi hata 4. Miaka 4 baada kutoka Vitalo tuliona unaelekeza Lidia League Burundi Sport Africa. Na ndio ambapo uliweza kumaliza kandarasi yako ya soka. Kabisa. Kana kima Bangama ndizi yeye. Nani hasa tukitizama familia yenu, wewe mkubwa wako ni Mboi Jamari, kuna Kabe ya Kongolo, kuna marehemu Kubibanga na wewe. Hii kuna ukoo wenu ambao ulikuwa unacheza mpira? Ya, inatokeana kwa baba yetu ndiye alikuwa anacheza mpira. Baba anakuwa anacheza mpira hapa Burundi. Hapa Burundi. Timu ipi inaitwa Kotoko?
Kotoko. Mm. Na aliandika alicheza baadhi ya Kotoko baada ya kucheza Kotoko alijirekeza timu nyingine ipi? Hakuna, sisi tunajua story yake kama alikuwa anatuambia kingali hai, anatuambia mimi nicheza timu fulani, hapo hatukujua timu nyingine yenye amecheza tena. Na kana Kima na Bangama tuliona kwamba ulizichezea timu nyingi ukitizama ni timu ipi hasa katika miaka yako ambao wakati kipindi ulikuwa unacheza ilikuwa iliwahi kukuridhisha zaidi ya zingine? Timu yenyewe imenifurahisha katika hizo zingine zote zenyewe nimetaja. Kutoa interesari kuisema nimecheza nimeisahau kabisa. Nasema tena samani kwa natusikia. Lakini kuna timu hii unaweza kusema hii timu kwa kweli kipindi nilipoingia nikaichezea nilikuwa najisante ya lezi, nilikuwa najisikia vizuri kuliko timu zingine. Ya Vitalo kabisa ndio timu nimejisante ya lezi kabisa. Vitalo uliingia Vitalo kipindi cha Bahama. Inasemekana kama Bahama alikuwa anawashika vizuri. Ni kitu gani hasa Bahama alikuwa anawafanyia wengine wa president hakuwa anawafanyia? Maana hiki kitu kwanza chenye tunaanza sema tulipenda sana wakati wa Bahama. Bahama ni mtu alikuwa anajua kusikiliza watu. Tatizo yake. Ya, wakati tuko tunacheza kweli tunajua kama mpira wetu hapa unajua tena hatuwezi kuongea. Unasikia, lakini Bahama walikuwa ukipita pembeni tu hivi ukimwongelea basi anaona kama ni kitu kinasikilizika basi anatatua matatizo. Na wewe mchezaji saa unaona matatizo yako yanatatuliwa na wewe unasema acha nifanye tena effort kwa kuangalia jinsi tena ya kusonga mbele. Na kipindi chako kile tunaona kwamba ilikuwa ni generation japokuwa wewe ulikuwa mbele kidogo ya wakina Saido, niwazoongeza na Selemani, lakini walikuja wanakukuta nikizani kwenye timu ya Vitalo. Walikuja mimi ndio niliwakuta. Uliwakuta, ulitoka Atletico ukawakuta katika timu ya Vitalo. Ehe, tuseme sasa katika wale wachezaji generation yako ambayo ulicheza nayo katika timu ya Vitalo, ni wachezaji wapi ambao walikuwa nakuridhisha kipindi kile? Bwana mimi nilikuwa kwanza, cha kwanza naweza sema nilikuwa na goalkeeper wangu anaitwa Nsokira Jeff. Nilikuwa nampenda sana. Baba juu. Maanake ni mtu mwenyewe alikuwa sauti mgoli kwa imara. Naam. Alafu nikishikilia tena wenzangu wa mido kama sasa wanasema wa mediator. Nilikuwa niko na Fidele pale. Niko na Fuadi. Saido pale mbele. Alafu nashikilia alfu zangu mbili. Kenze huko na Ari. Naam. Walikuwa wakienda hivi nasikia raha na mimi. Kule mbele napo. Kule mbele manake tukifikisha huko tukitia kwa Selemani. Tulikuwa na wengine anaitwa Cantona Eric Gatoto. Gatoto. Na mkubwa wetu tena Wembo vile. Alikuwa ni mzee wa kumalizia tu. Zinapita basi angwele zipite. Yeye anamalizia tu ndani. Naam, na kipindi unapocheza timu ya Vita ulichukua vikombe vingapi? Kama vikombe hata vinne hivi. Na baada sasa tutoke katika timu ya Vitalo, tunaona kwamba uko mchezaji ambao ulikuwa tegemeo sana katika timu ya taifa Inamba Mugamba. Ulikuwa unacheza nambari 6. Bangama, vipi timu ya national team? Uhusiano wako ulikuwa vipi na wengine wachezaji? Mimi katika national team kabisa nilikuwa niko mtu niko sociali. Na kwanza hasa kwanza kipindi ulianza kuitwa lini katika timu ya taifa na walifurahishwa na kitu gani mpaka uanze kuitwa katika timu ya taifa? Bwana, timu ya taifa nimeanza 2002 Mukade. Ndio aliniitishwa. Ndio nimeitishwa. Kocha yupi ndio alikuwa kocha wa national? Tulikuwa na president wa federation alikuwa ni Moses. Naam. Tulikuwa na Kazadi na Rama. Ndio kocha Rama. Ndio alikuwa kocha wetu. Na ndio walikuita mara kwanza kwenye timu ya Kade. Yeah. Ulitoka Kade ukaingia junior. Yeah. Ukaingia junior na alikuwa kocha wa junior. Junior tena tulikamata wale wa kocha ndio alikuwa tunapanda nao. Wakapandisha. Wakasema Bangama anafaa pandishwe. Yeah, wakakupandisha. Yeah. Baada ya hapo ulicheza senior. Senior sasa kocha alikuwa yupi? Kocha palikuwa Ndindiri Bakari. Kwa hivyo ulianza kucheza. Naam. Kwa kawaida mimi kwa kusema nicheze mido, mimi sikokuwa mido. Ulikuwa unacheza poste gani? Nilikuwa alfu boshi. Ulikuwa unachezesha mguu wa kulia lakini miguu yote. Ulikuwa unapigisha miguu yote. Yote. Basi wakakuongea kwa alfu ya boshi. Wakaniangalia gisi nacheza, wanasema huyu mtoto kabisa iko na bidii. Iko na bidii, iko na talent. Akaniambia wewe kijana, wewe hapa kwenye huko. Kwa makosa yako unafanya, naona wewe nikikusogeza pale ndio unaanza kuwa mchezaji. Utaniuia watu pale katikati ya uwanja. Kabidi akanisogeza. Kwa kunisogeza ninaambia wewe kazi yako utakuwa unafanya hivi. Sasa nisikia kile cha kwanza chenye nafanya, akaona kama naweza. Akanambia na kuongeza cha pili, cha tatu na njoo kuendelea kwangu.
Yeah. Nakumbuka mechi ya Burundi na Egypt. Uliwahi kumnibania Mohamed Hassan nahodha wa timu ya Egypt. Yeah. Mpaka kapewa kadi nyekundu. Alipewa kadi nyekundu. Tuseme kama ni konsinye gani hasa kocha aliweza kukupa ili uweze kumshika kabisa ukamdhibiti Mohamed Hassan mpaka kaweza kupata kadi. Kawaida ule Mohamed Hassan ilikuwa ni joueur maarufu hapa Afrika ni mtu alikuwa kabisa anaogopesha. Naam. Mie kwa kusema paka ni mcheze naye ni mpatishe ile kadi ya nyekundu. Yeah. Maana nimeona match ya leo kwao. Mm-hmm. Tumecheza yeye ndio ametumaliza. Mm-hmm. Maana yake alikuwa kila pasi yake yote inaenda ni goli. Goli. Naam. Kila pasi yake yote ni goli. Naam. Sasa tulirudi hapa. Mm-hmm. Tukasoma Egypt gisi inacheza. Mm-hmm. Ikabidi kocha akauliza mtu gani mwenye anaanza akajitoa mwanga akacheza yule mtu. Naam. Basi na mimi nikasema mimi naweza na mimi. Hmm? Utaweza kweli kumchoma. Yaani kocha alikuwa yupi kipindi hicho? Adela Mrushi. Yeah. Alikuuliza kwanza. Aliniuliza. Akuuliza ni mchezaji gani anaweza kumnibania Mohamed Hassan. Yeah. Ukapandisha kocha mimi naweza. Mimi naweza. Naam. Akafuka ananiambia sasa tuangalie tulikuwa tunaangalia sasa ni tableau ya TV. Naam. Tunaangalia makosa yetu na movement zake na sisi kisi tumecheza. Naam. Nasema okay kocha nasikia nimeshaona acha nda tatimiza. Karibu. Tuone. Mm. Baada ya hapo sasa tuliona uwanjani bwana umetimiza ulifanya kazi ilikuwa rahisi kabisa. Kazi ilikuwa isha kwa kichwani. Kabisa. Basi na tizi ziko. Na uko tayari. Yeah. Tukitazama sasa katika timu ya national team, kweli japokuwa alikuwa nambari 6 lakini kuna baadhi ya wengine wachezaji ambao walikuwa mnachangia post, ni mchezaji gani ambaye alikuwa anakutia uoga kipindi kile? Kweli wako nasema huyu kabisa huyu bwana. Mimi nikifanya yadeni anaweza kanikula na post. Kwa ile wakati mimi nikizani sasa nilikuwa nacheza mimi nilikuwa saa yote nikifanya mazoezi nilikuwa najiwaza tu ni ile ons kibushi sisi wanasema wa Faransa. Palikuwa tambo alikuwa ishasogea katikati palikuwa kama sikusahau Alfene Piero alikuwa mdogo kwetu. Piero alikuja nyuma yako nyuma. Palikuwa Papi Fati na yale kuja na alikuwa yes Papi Fati alikuwa nambari 8 alikuwa mbele kidogo. Yeah. Manake pale nilikuwa mimi nikienda mazoezini nilikuwa najua mimi ni mimi tu niko hakuna mwingine niko pale tu. Mm. Baada tunaona kwamba sawa hakuna mtu ambaye alikuwa anakutisha kipindi hicho lakini ni mchezaji yupi wa katikati ulikuwa unaridhishwa na kiwango chake cha timu ya taifa katika timu ya taifa katika timu ya taifa. Sasa si mimi nasema nilikuwa nacheza na Fidele Wadi. Watu wangu walikuwa karibu. Wakati sasa nilikuwa na mpira na kuwa naona triangle yetu sisi tunacheza. Ndio wachezaji nilikuwa naridhika nao wakikuwa pembeni yangu. Kwa hiyo ulikuwa wachezaji ambao walikuwa nakuridhisha kipindi hicho ni Fuadi na Fidele. Wale wale wachezaji wako kwa timu ya Vitalo. Ya Vitalo. Mm. Na ulikuwa ukicheza nao katika timu ya taifa unajisikia vizuri. Najisikia niko off kabisa. Mm. Leo sasa tukikwambia upange kikosi chako cha 11 cha wachezaji wa timu ya taifa ya Inamba Murugamba kipindi chako ambao ulikuwa unasema hawa kabisa ni 11 wakiingia uwanjani tunafanya vizuri. Ni wachezaji gani? Okay, tuanze kwa goalkeeper John. Tuanze kwa goalkeeper na. Goalkeeper. Mm. Goalkeeper hiyo wakati tuko tunacheza, goalkeeper alikuwa Aime Kitenge. Tukua kamata Alfu Moja Mtambaro. Mwingine Hari. Tunatia Banza Valeri. Mie katikati pale. Kusita. Kama kawaida. Tunatia Fuadi Fidele. Kule mbele tukua tuna mara mingi tunamchezesha Selemani. I mean Selemani ndio tunamtia pointi Selo. Natae na Gabari yake. Yeah. Hapo anakuwa wachezaji ngapi? Hapo ukitia kule mbele umeshatia mchezaji mmoja tu sele. Bado nambari 10, bado nambari 7, bado nambari 11. Maana yake juu palikuwa Salumu, anatoka nje, Salumu. Saido ni Bazongiza. Saido ni Bazongiza. Lakini yeye alikaa muda mrefu nje. Muda mrefu nje tunacheza naye tena. Hakuna mwingine. Mwingine na hapo baadhi ya wachezaji wa timu ya Inter Stars walikuwa wanacheza. Alikuwa Del Piero, tunatia pale nyuma anaitwa Njali. Njali Abdalla alikuwa cheza nambari 10 pale. Yeah. Hapo ni watu nilikuwa nikitizama hivi nasema kazi kabisa itaeleweka kama tuko nao. Na ndize ale bangama ukitizama sasa ni kitu gani hasa kipindi chako katika maisha yako ya soka akiweza kukuuzi uweze kufa na sahau katika maisha yako. Mimi manake wakati nimecheza nani match ya Egypt. Wala palikuwa watu wengi sana na match ilikuwa kubwa. Na match ilikuwa inaonekana fasi yote. Fasi yote na. Mimi nimaliza match.
natoka tu kwenye uwanja na simu inakuja ya mtu anaitwa Jomo Cosmos. Basi kadidi waniite wakanambia kuna mtu anakutaka kuongelesha. Kambia mtu gani asiye manager wa timu ya Jomo Cosmos ya basi. Kabidi tuongee. Tukaongea naye basi tukasikilizana. Sasa tumesikilizana. Hapa kupita tambana yake ilikuwa ni siku ya leo. Kesho basi tukakuta kila kitu chote. Tayari embassy tulikuwa na mimi na Bazongiza. Nani ari ari wewe na Mbazo Mutima ari Mbazo Mutima ari sawa yeah, walikuwa wachezaji wawili ndio yani Jomo Cosmos ilikuwa inawahitaji wewe na ari yeah. Direct kabisa juu kila kitu chote tulikuwa shazungumza contract kila kitu maana yake tunaanza kufazi returu kumshara wa franga kadhaa na unapata droit signature hizi na timu hizi basi kila kitu kilikuwa ishamalizika lakini kitu kilichotushangaza inafika siku tutaenda kukamata nani passport zetu na tukao tushakuwa na ticket tuondoke tunasikia o nchi iko na shida yenu timu ya taifa na tulikuwa tuko tunaelekea tunaenda kucheza CECAFA ndio CECAFA ndio iliyowafanya nyinyi CECAFA sisi tu CECAFA muona mashindano ya kawaida sana. Sasa tuko hata FIFA alikuwa anaongoza chama cha soka kipindi hicho. Hata sawa alituambia twende kuchezea timu ya taifa tumeenda. Na siku ile sisi tungeenda tungepasha kwenda ndege moja na timu ya taifa. Tunachania nayo Nairobi afu sisi tunakamata ndege ya usiku. Afrika decide tunafukua tunaenda. Walikuwa yuko tayari wameshatia mayo zetu kila kitu na watu wakutupokea. Maana ni kufika tu tunafanya sign na tunaongea kidogo basi. Baadaye sasa hapo mambo Cosmo Jomo Cosmos wakasema basi kabidi twende CECAFA tukacheza. Basi hapakuwa tena ile tunaongea tena nao basi. Nasema kipindi kile ambacho nyinyi timu ya taifa iliwahitaji nyie yani kesho ndo mnaondoka na timu ya taifa tayari kwaisha wahitaji. Jomo Cosmos wenyewe aliongelea vipi mliwaambia nini? Hiyo ilikuwa ni kazi ya president wa timu na manager. President wa timu ulikuwa uko katika timu ya Vitalo? Katika timu ya Vitalo ilikuwa ni Bahama na Yaounde. Ilikuwa ni CECAFA ya timu ya national team au Vitalo? National team. Wakaongea sasa viongozi au hawakusikilizana labda? Walisikilizana na wao walisikilizana lakini sijui kitu kilipita kati. Kwa kusema paka hiyo. Wewe sasa baada uliweza kuikaa chini mkaongea na president, president kuweza kuhadisia gisi mambo yaliendeka labda kusikilizana kote. Bo hapo sasa nimetoka CECAFA. Nimerudi na hasira sana. Lazima. Juu sana nirudi na hasira maana yake nilipiga kule Afrika DCD kwa mtu anaitwa Valerie. Tukaongea naye akatambia watu wangu ndugu yangu vitu wenu vishakufa na washakamata wachezaji wengine. Basi nikakuwa sasa nakuwa DC na njoo kitu kikafika kinatuma huyo mwaka nikafika natoka nikaenda katika timu ya Interstars. Ni kipindi kile ndio tunajielekeza timu ya Interstars. Sababu mimi nilikuja Vitalo na kuja Vitalo tulicheza kama muda mdogo ukasema tukaona tayari umeshachomoka katika timu ya Interstars. Hicho kipindi kabisa. Kwa tuzame sasa hicho ni kitu ambacho kiliweza kukuuzi katika maisha yako ya soka. Kitu hasa kiliweza kukufurahisha ni kipi? Chenye kimeweza kunifurahisha. Kwanza naanza nikasema chenye kinaanza kufurahisha kwanza kwa match nimecheza ya timu ya taifa ile contra Egypt. Ile ndio mechi yenyewe wewe unasema mimi ndio mechi nilichezaga. Nilicheza kabisa vizuri kuliko mechi zingine. Hiyo mechi. Naam. Hicho ndio kitu ambacho kinaanza kuwa kilikufurahisha. Na Bangama sasa Bangama familia leo una watoto, una familia, una watoto wangapi? Una mtoto watano na mke. Una watoto watano na una mke. Yeah.